Asubuhi hii nimepita kwenye mtandao, nimeona kuna malumbano kati ya bwana Benson Mwakilembe na mchungaji Mbarikiwa. Mbarikiwa yeye amekuwa kama GPS, amekatisha. Sasa acha nimalize ubishi. Mimi sipendai kuzungumzia vitabu vya dini, ila kwenye hili nitaweka sawa tu kutokana na baadhi ya maneno nilivyoyaelewa mimi na wengine wayaelewe hivyo. Mimi nasimama na upande wa mchungaji Mbarikiwa, yupo light. Mbarikiwa kama GPS. GPS huwa inapochukua measurement inakatisha, haizunguki. Kama kuna mlima utazunguka wewe, lakini GPS yenyewe inakatisha. Ndivyo ilivyo GPS. Kwa nini naungana na Mbarikiwa? Na hoja ya kuungana na Mbarikiwa. Sasa bwana Mbarikiwa namwambia yupo right. Tunda lilokusudiwa pale sio fenesi wala embe, ni vagina walinyandulana. Na ndio maana ukirudi kwenye mantiki, baada ya wale kunyandulana, walivyonyandulana, Mungu alimwambia Hawa utazaa wa uchungu. Sasa nikuulize wewe bwana Benson Mwakilembe, anayeambiwa atazaa kwa uchungu ni aliyekula embe au atazaa kwa uchungu ni yule anayenyandulana? Ni nani hapa mwenye possibility ya kuzaa kwa uchungu? Kipande hiki hapa mbele nasikia kimetembea sana kwenye magrupu na nimeambulia matusi ya kunitosha. Ukweli nimetokana sana kwa kipande hiki. Lakini vyovyote iwavyo, nataka ufahamu kwamba nia yangu hapa ilikuwa kujadili nguvu za kiume, na kwenye swala la tunda la katikati, lugha kweli utakayosikia kwenye kipande haka, lakini kwenye clip yote utakayosikia hapo mbele, lugha iliyonyoka moja kwa moja ni kwamba ambayo mtu anaweza kaelewa la haraka ni kwamba maana kabisa tunda la katikati ni uchi. Nyoka ni ume wa mwanaume. Lakini mara kadhaa huwa naeleza hivi kwamba vyovyote ambavyo wewe utachukulia, utaelewa, lakini madhara ya kula tunda la katikati ni sawa na madhara ya mtu aliyezini. Dhambi ya zinaa ndiyo ambayo Yusufu alisema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu. Manake dhambi ya zinaa ndiyo ubaya mkubwa. Dhambi ya zinaa ndiyo Biblia katika Paulo ameitaja katika Korinto kwamba dhambi zote tunafanya nje ya mwili, lakini zinaa tunafanya juu ya mwili. Dhambi zote unaweza kuzikabili, lakini aisema ikimbieni zinaa. Sasa ndani ya klipu hii nilitoa madhara yote ya zinaa nikifananisha na kula tunda la aina yoyote. Tunda la aina yoyote unayojua ndo liwa. Liwe apple, liwe embe, yawe yalishapotea matunda hayo. Kama lilikuwa ni tunda kweli tunda, madhara yake ni zinaa inavyokuwa na madhara. Sasa ni juu yako. Kiamua ubwatuke, uendelee kutukana. Sasa hapa nimelazimika kuitafuta hiyo klipu. Nilirusha miezi 9 iliyopita. Yani mwezi wa 3 wa 4 2024. Kwa hiyo kama unaona nimepata pa kutukania, unajua Mbarikiwa tunamtukanaga tu kwa kutafuta, kama hapo ndo unaona utapata support kubwa ya kutukana, wewe tukana. Lakini kwenye hii clip chukua dhana iliyopo ni kufundisha asili ya nguvu za kiume zenyewe zilikuwa nini. Nilikuwa nafafanua swala la wanawake wengi, wahubiri wengi ambao wanafundisha sana masuala ya zinaa, na kuonyesha kwamba watu wa Mungu sisi tusipojifunza haya tunaweka mianya ya ndoa zetu kuharibika, familia kuharibika. Ndio nimejaribu kuonyesha asili
ya nguvu za kiume, kujiburudisha kwa mwanaume na mwanamke ni nini? Utaelewa, utakubaliana, utachukua dhana hiyo ya fundisho kuu, utabaki na hili tunda la katikati. Hivyo hivyo twende kazi. Bwatuka tukana. Mimi nakurudisha kwenye asili ya nguvu za kiume au za mwanaume alizokuwa nazo. Ni kwamba alikuwa hata hazai kwa kuzini na mwanamke kwenda kujifungua kwa uchungu. Mungu alisema kweli kazalianeni. Lakini angalia anavyomzaa mtu wa kwanza kutoka kwa mwanaume. Wakati huo haikufanyika tendo la wanyama, hili ambalo ndo mnaliita tendo la ndoa, tendo la burudani, tendo la nguvu za. Halikufanyika tendo hilo. Hiyo ndo asili ya nguvu za mwanaume. Kilichofanyika pale, ilifanyika mwanaume alilala, kuamka asubuhi akazaliwa mtu mwingine, akatokea mtu mwingine kutoka kwenye ubavu wake, akatokea mtu mzima ambaye moja kwa moja huanzi kufua nepi. Hakuna atakayepitia eneo la hatari sana la kuzaliwa kwa mtu, la uchungu, la leba. Yani ni moja kwa moja tu mwanaume alizaliwa, alizaa kwa nguvu ya kiume ya kweli, ambayo ndio tungekuwa tunaijadili, hasa mijitu fulani mipandikizi inayoitwa Mikristo, inayoitwa mihubiri, mikahaba iliyojaa umalaya vichwani. Linasema linafundisha mahusiano na ndoa. Wenda wazimu tu na upumbavu, vitu ambavyo mtu hata akiangalia kwa wanyama tu anajifunza. Sio lazima mbwa mwenzake wewe wa kilabuni na wewe ufundishe huyo mbwa tu, hata akiangalia. Ndio maana watu wengi hufanya zinaa, sio kwamba waishawahi kujifunza mahali, waishawahi kujifunza kwako wewe. Wanafanya zinaa kwa sababu waishawaona tu wanyama, mbwa, ng'ombe wanapandana, fisi na takataka nyingi. Sio lazima na wewe mbwa mwingine mpaka ukae ufundishe, uharamie ujinga na upumbavu. Asili ya nguvu ya Mungu, asili ya nguvu ya kiume ilikuwa ni mwanaume kuzaa pasipo zinaa. Tena mwanaume ndo aliyekuwa anazaa kwa asili, mwanaume ndo aliyezaa, sio kwa uchungu, sio kupitia kwenye makalio, sio kupitia sehemu inaita sehemu ya asili. Hapana. Sasa ilitokeaje mwanaume kwanza kuzini kama mbwa? Alimwiga mnyama, kinachoitwa tunda la katikati. Sasa mimi nisithibitishe kwamba ndo hivyo, nikwambie iko nadharia, uko ujuzi, iko namna ambayo watu wanasema. Biblia hapa ilijaribu kutumia tafsiri kulingana na aina ya watu watakaokuwa kisoma, lakini kilicho kiuhalisia ni kwamba Eva aliwaona wanyama wakiwa wanapandana, akakiona kile kinachofanyika, anachofanya mnyama wa kiume kwa mwanamke. Kile kitu akawa anasema, mbona hiki na kwa mume wangu kiko? Naongea jambo gumu sana, baya sana. Nataka nikufundishe jambo moja gumu sana, kile kinachoitwa tunda la katikati. Lugha fupi tu ya moja kwa moja ni hii. Tunda la katikati ni ile sehemu mnayoita sehemu ya asili ya mwanamke, na nyoka ni kile kinachoitwa uume wa mwanamke. Nafundisha jambo gumu, lakini najua wengi mnayafahamu. Ni kile hicho ndo ambacho ndo nyoka. Hao watu siku zote walikuwa uchi, walikuwa hawafanyi chochote. Eva aliwaona wanyama wakipandana, ndipo akasema, mbona hiki wanafanya wanyama na sisi tunaweza? Akaanza kumshawishi Adam, kitu ambacho Mungu alisema tunda la hiki sio mkifanya. Siwaambii kufanya zinaa au tendo la ndoa, kufanya sio zinaa. Siwaambii kufanya tendo la ndoa ni dhambi, ni vibaya. Fanya, lakini mwanaume kabisa. Fikiria nguvu za asili za kiume. Yani haya matakataka mengine haya, hata usipofanya mwezi, mwaka, miaka kadhaa, na we mwanamke hamjafanya kabisa, mnafika mara kuwaza, kufikiria kufanya, ni kwa sababu
ya unyama, umbwa uliowajaa vichwani, na mimbwa inayofundisha inaitwa mihubiri ya mahusiano. Ni umbwa umewajaa. Mhubiri unatakiwa ufundishe, uhubiri, ujadili nguvu za asili za mwanaume, za asili. Alikuwa ni mtatuzi wa mambo. Alikuwa ni mtu ambaye mambo yanapoharibika alikuwa akiyapatia majibu. Palipo na machungu na mateso na maumivu, alikuwa akiyapatia majibu. Kwa hiyo tunda la katikati ambalo Mungu alionya kwamba hilo msilile, sina maana mpaka sasa. Ndio maana kuna vyakula vingi Mungu alivikataza. Hakuvikataza kabla, akaja akavikataza, akaja akaviruhusu. Hii ni kwa sababu anaona sasa mijitu yenyewe hamuelewi kwa nini hiki anakizuia. Jambo ni kwa nini Mungu alikuwa anazuia mwanaume asizini? Kwa nini alikuwa anazuia mwanaume asizini? Ni kwa sababu kitendo cha kuzini au kuzini hata na mkeo, hata unayemwita mkeo, kinachukua sehemu kubwa ya ufahamu wako kukitafakari kabla, wakati na baada. Akili ambayo wakati huo akili inapofikiri, unakuwa umechukua nafasi ya jambo muhimu ambalo litakiwa lifanyike. Na ndio maana hao wazungu hao ambao sasa ndio wanawaendesha na kuwakoroga vichwa, wao wazini hivi. Hata mkiona mzungu anazini, ujue kuna show anaionyesha minyani, mimbwa, ili ige iseme na wazungu wanazini. Mzungu kabisa, wasemaji wanasema kwa sehemu kubwa hana muda hata kukutana mke wake kwa siku nyingi sana. Mzungu hana muda wa kukutana hata na mke wake. Na ndio maana kwa mzungu hata tembea uchi sio jaribu. Jaribu ni kwa mimbwa ndio ambayo binti akiwa na matako, minyama tu fulani iliyojaa mavi, akiwa na mimatako hivyo anasema ona misembwende, milimbwende, vimatako na kisehemu hicho mnachoita cha sehemu za asili, kisehemu fulani kichafu tu fulani, kibaya tu fulani, chenye muonekano tu fulani mchafu sana, mbaya sana, na vimazio utafikiri vya kinyani kimepandisha na vishindilia hapa au kimeviweka vinatikisika hivi. Yani sisi tunajaribiwa na upumbavu mkubwa sana, kwa sababu akili zimevurugwa sana, na wazungu wanafanya kila namna, kwa sababu njia kuu ya kumfanya mtu awe katili na maamuzi mengi mabaya ni zinaa. Hata kama unazini tu sana mke wako, kwa sababu mpaka uzini sana na mke wako au mume wako, una mihabari mingi sana inayohusiana na zinaa. Yani naisikiliza mbwa ya virabuni inayoitwa mihubiri, inayofundisha jinsi ya kuzini, jinsi ya kumridhisha mume wako, jinsi ya kurudia, jinsi ya mimbwa yenye akili za mbwa. Unaisikiliza sana hiyo, na ndipo baadaye unajikuta tu unawaza muda wote tu kuparamia mmeo, kuparamia mkeo. Shughuli zinasimama, ni wakati wa kazi, ni kuparamia tu, na mwisho wa siku hilo ni mwanamke, hilo ni mwanaume alikutoshi, kwa sababu una habari mingi sana ya aina mbalimbali za wanaume, aina mbalimbali za mimatako, aina mbalimbali za vimaziwa. Una taarifa nyingi, ndio maana unajikuta mume haridhishi, mke haridhishi, hata hasa mnaoangalia sana mihabari ya mifundisho ya mimbwa inayofundisha. Baada ya kufundisha nguvu za asili za mwanaume, inakufundisha hizi nguvu za waganga wa kienyeji za Wachina zinazotangazwa kwenye mitandao. Kunywa hii, utakuwa unarudia mara 4, utakuwa unakaa kwa masaa kadhaa. Pumbavu, mwenda wazimu, nyoka, mwana wa michoka nyie. Na ndio maana hamunitaki niwemo duniani. Naacha kufikiri nguvu za asili za mwanaume za kweli. Sikia, baada ya zina kinatokea nini? Nisome katika Mithali. Nimekwambia ni muda wa ibada, lakini nimejikuta moyo unalipuka sana. Bwana ameweka jambo hili ndani ya moyo wangu. Nifundishe, niwaambie nguvu za kiume. Tumeachia mimbwa tu ndio inayozunguka kwenye semina, na yani inakubalika sana, inapiga mpunga mwingi
na misadaka mingi yenye laana tu ukiwa unapotoa watu. Mithali, nisoma Mithali. Kwa nini Mungu aliweka tahadhari? Na kwa nini mtu yoyote genius huwezi ukamkuta akiwa kipaumbele na wanawake, kipaumbele na habari ya kuzini, hata kuzini na mke tu. Na ndio maana baadhi ya watu ambao walienda mbali sana na kutaka kufanya jambo fulani kubwa sana duniani, hata kuoa, hao ndio wanaume, akina Yesu hao, akina Paulo hao, akina Yohana hao, hata kuoa Yohana Mbatizaji, huoni hata familia zao. Lakini hata waliooa akina Musa, akina Petro, hauzioni hata familia zinapotajwa. Huoni hata familia zinapotajwa kwamba wakaenda nyumbani wakawa wanazini, kukawa na bwata, kukawa na ngwene, si watoto wakawa wangapi, wenda wazimu tu na ujinga. Sikia katika Mithali hapa. Mithali sura ya 6. Mithali sura ya 6 mstari wa 32 hadi 35. Biblia inasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, hafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata hurumia siku ya kujilipiza kisasi. Hata kubali ukombozi wa aina yoyote, wala hata kuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, hana akili. Sasa hapa Biblia imeenda mbali, yani sio azinie tu kule kuzini. Kuzini ni kule kuzini kitu ambacho hakijarasimishwa. Kuzini na mwanamke nje ya ndoa, au kuzini kabla hujaoa, hujamrasimisha. Huyu anayeandika hapa ndiye mmoja wa watu ambaye alijua akishazini na mwanamke wa aina fulani atapata kitu fulani kichwani, kitaenda sawa. Na baadaye akaja kutambua ya kwamba ni kujirisha upepo tu na ni ubatili tu na kujisumbua. Zina sio kiburudisho, sio kitu ambacho watu waitakiwa wajadili. Watu tutakiwa tujadili asili ya nguvu za mwanaume. Ndio kulala na mwanamke kwa mujibu wa Biblia hii Agano la Kale, Agano Jipya, sio dhambi. Lakini magenius walifikiri nini? Je, walifikiri umbwa huu? Akina Yesu, akina Paulo, akina Yohana Mbatizaji, hata wale ambao walikuwa wameoa, mnaona mijadala ya jinsi anavyozini, anavyolala na mke wake na takataka nyingi. Twende mbele. Twende nikusomea andiko fulani hapa. Kusomea andiko fulani la mwanaume. Mwanaume alitakiwa ajadili kwanza burudani. Wako watu walifahamu vitu hivi, burudani katika Matendo ya Mitume. Nikusomee burudani hapa. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19, anasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kuburudishwa kwa sababu ya kuwako kwake Bwana, sio kuburudishwa kwa sababu ya kuzini mara 4, kuzini na limbwa fulani linalotamani hata uume wako na maumbile yako yawe marefu, yawe makubwa kama ya mbwa, kama ya ng'ombe. Limbwa fulani, mbwa na mifundisho ya mimbwa. Sikia mwanaume. Mwanaume aliandikiwa nini? Nianzie katika Mithali hapa. Mithali 31. Huyu ndo mwanaume. Unatakiwa umjadili mwanaume, kutaka mwanaume awe hivi, awe huyu. Mithali 31 mstari wa 8 anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili ya aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Huyo ni mwanaume anaagizwa. Huo ndo wanaume. Mwanaume yoyote utakayekuwa na nguvu za kiume za kufumbua kinywa kwa ajili asiyeweza kunena na kuwatetea wanaweza kuachwa peke yao, ni mwanaume. Unaweza kuhitajika na mtu wa aina yoyote duniani,
ukiwepo na baada ya kutokuwepo. Isaya 1. Huyo ndo mwanaume. Mstari 17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Huyo ndo mwanaume, ndo anaagizwa mwanaume kamili, sio mbwa. Sikia. Nimalizie Luka hapa. Sikia mwanaume. Huyo ndo mwanaume. Luka sura ya 6 mstari wa 36. Basi iweni na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Mstari wa 31 anasema, na kama mnavyotaka watu wawatendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Naitia dhambi kubwa na makosa makubwa ni kitendo gani unatenda, kina faida kiasi gani kwa mtu mwingine. Zinaa mnayojadili, zinaa asili yake ni mimbwa, tena mimbwa ya virabuni. Na ndio maana niwahi kuwajulisha kule nyuma kwamba ukimwona mhubiri yoyote anayefundisha sana mahusiano, zinaa, jinsi ya kumridhisha mke mume, kwa sehemu kubwa hata mume aliye naye, hata mke aliye naye hajatosheka naye, kwa sehemu kubwa lina michepuko mingi kichwani ama hivi hadharani. Hilo ni mke wako inayofundisha sana. Mingine imeambatana eti mke na mume, yote ni mialimu ya zinaa. Wewe kae chini, muulize mmeo, muulize mkeo, lakini kiuhalisia mume wangu, mke wangu ukoje? Atakwambia akiwa ametulia kwamba nimejaza wanawake wa aina nyingi kichwani, au wengine nachepukaga nao, ama nimejaza wanaume wa aina nyingi. Nimekujulisha nguvu za kiume, nguvu za mwanaume ambazo zinatakiwa ziwemo hata ndani ya mwanamke, ni kutatua mambo, kuleta suluhisho la mambo, kuwa faraja ya wanaolia au kuumia, kuwa mkombozi. Ndio maana tunasema hakuna mwanaume kama Yesu, hakuna mwanaume kama Yohana. Yesu anasema katika uzao wa wanawake hakuna mtu mkuu kama Yohana. Alizini kwa nguvu zipi za kiume na wanaume wangapi? Alifanya maamuzi sahihi juu ya kuwatoa watu katika namna zenye kuumiza wengine. Anasema msinyang'anye vitu, anawaambia maaskari, anawaambia watoza ushuru TRA, anawaambia wasifanye zaidi ya walivyowekewa, wasiumize watu. Uzao wa minyoka hii. Ama namwendea Herode, anamwambia si vema kuchukua mke wa mdogo wako. Filipo anamtetea Filipo wakati ni askofu michungaji, iko kufundisha jinsi ya kuridhisha mwanaume, jinsi ya kuridhisha mwanamke, jinsi ya kupata mihela mitajiri. Unapata mihela mitajiri, watoto wanaharibika. Sikiliza clip ya kina Mwakembe na Catherine Kahabi. Watoto wanaharibika mashuleni humo kwa ushoga na mitakataka. Mmekazana, mnapata magari, mnapata nyumba, ndio mishoga ndio iliyo na hivyo vitu. Na kwa sehemu kubwa mnakula misadaka yenye laana, mnaitabiria mijitu yenye laana. Mwanaume, fikiria ukombozi wa jamii yako. Popote penye kilio, popote penye dhuluma, popote penye upotovu, panyoshe. Hizo ndio nguvu za kiume zinazoweza kukaa ndani ya mwanaume na ndani ya mwanamke. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama mwamuzi wa mwisho yu karibu kuja. Heri atakayekufa, kufungwa ama kuteswa kwa ajili apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama Bwana yu karibu kuja. Ni maana neno mara